chuki imebeba mauti. Unapoona mtu anakuchukia, hatamani akuone. Mtu anapochukia ofisi yako, hatamani uendelee kuwepo hapo. Anatamani asikie limetokea la kutokea, umefurushwa, haupo hapo. Chuki imebeba mauti. Unapoona mtu anachukia biashara yako, hatamani kuiona. Chuki imebeba mauti. Unapoona mtu anakuchukia, anatamani asikie la kusikia tu, umetoka, lakini ukirudi upo kwenye jeneza, umekufa. Unajua kuna mtu unaweza ukamshirikisha jambo lako, kama hajakombolewa, ukiagana naye haendi kulala. Mimi nakwambia kwamba mpendwa, nawaza hapo afika sana hapo nifungue duka la nafaka. Kama hajafunguliwa na kukombolewa, ni akitoka hapo anaenda kupambana, unashangaa baada ya wiki 2 yeye ndiye amefungua. Na ulikuwa na haya mawazo? Hakuwa na hayo mawazo. Kwa sababu tu umemwambia, na kwa sababu atamani akuone wewe umefanikiwa, anajidai amekuwahi. Chuki imebeba mauti kabisa. Wakamwona, wakasema tumalize umumu. Tukirudi tutamwambia mzee Yakobo, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Sio kila msiba unaotokea leo eti Bwana ametoa na Bwana ametoa. Mingine mapepo yamebeba. Jifunze kukataa misiba kichawi. Sema amina. Jifunze kukataa misiba kipepo. Sema amina. Sio kila msiba Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mingine mapepo yanabeba kabisa. Chuki imebeba mauti. Hilo usisahau. Na bora uwafahamu wanaokuchukia, maana utajua namna gani ya kuishi nao. Lakini unawezekana huwajui, lakini wapo. Huku nacheka nao, haleluya mpendwa, shalom. Wao hakuna cha wao. Rohoni wanawaza ukwame. Lakini mkisalimia mpendwa, Bwana asifiwe, ujambo, rohoni sio wote. Kuna wengine rohoni wamebeba ya hila. Chuki imebeba mauti. Wakasema tukimalize hiki, tukirudi tunamwambia mzee kazi imeisha, Bwana amefanya kazi yake. Sasa najiuliza, wanamuua ndugu yao sababu tu ya ndoto. Kwani mdogo wao akiinuliwa shida iko wapi? Hivi mimi mdogo wangu akibarikiwa, si baraka ya familia jamani? Hivi leo mdogo wangu mimi ndo rais, kuna wakunzuia Ikulu? Mimi napiga simu tu dogo, mimi nakuja. Waambia walinzi wako nakuja. Damu nzito kuliko maji, sema amina. Sasa wao dogo inakuwaje ainuliwe, si tuwepo chini? Bado ni baraka ya familia. Kwenye familia mwezi mkafanana. Natambua kuna baraka za mzaliwa wa kwanza, lakini yuko mbeba riziki wa familia. Wao hawakujua. Sasa walitamani baraka za mzaliwa wa kwanza ziende na kwenye mbeba riziki wa familia. Hapana. Yusufu alikuwa mbeba riziki wa familia. Wao hawakujua. Badala ya kuwatamia ile maono, wanauza, wanaotaka waue. Lazima ufahamu kwenye familia. Kuna wengine anakuambia sasa kwetu tumepigika, maana mzaliwa wa kwanza amepigwa, kwa hiyo kwetu ni vipigo. Kupigwa kwa mzaliwa wa kwanza sio kupigwa kwa familia yote. Mzaliwa wa kwanza anaweza akapigwa, akaja mbeba riziki wa familia, akaleta heshima kwenye familia.